Tulitarajia magoli msikilizaji. Mifereji ya magoli inafunguliwa mapema hii dakika hii ya tatu. Walifanya masiara mabeki wa Spurs. Kisha Sanchez akawa miongoni mwa wachezaji waliofanya masiara na tanga. Wakashindwa kuelewana na kina Emerson kule nyuma. Kisha Sanchez anaushindikiza ule mpira kimiani msikilizaji, anajifunga goli mtoto huyu Sanchez kutoka Marekani Kusini msikilizaji. Chini ya dakika tano, Chelsea imekuwa na matokeo mazuri dhidi ya Spurs. Inapata goli la mapema, anajifunga Sanchez ambaye alipa Spurs ushindi dhidi ya Watford weekend kwa kupiga kichwa dakika za lala salama. Antonio Conte msikilizaji anajiuliza, inakuwaje nimerejea hapa Chelsea wananifanya hivi? Nilikuwa nao misimu miwili wananifanya hivi. Hajapoteza mchezo hapa Uingereza. Linakuwa goli la mapema msikilizaji wangu. Conte, kocha wa Spurs, ninamwangalia usoni. Ananikumbusha huyu ni Amope. Anavuka Haile Selassie Avenue. Kisha anaangalia simu, anaona amepigiwa na Kefa Nengo Bosire. Kwa kuwa ana deni la Kefa, anamwambia Kefa, ngoja kidogo niko mkutanoni nitakupigia. Wakati anavuka ile barabara ile Selesi anaanguka kwenye mtaro, akiamshwa na wapita njia. Miongoni mwa wale wanaoamuamsha ni Kefa Nengo Bosire. Krismasi na mwaka mpya, wanajifunga bao la pili tena Spurs msikilizaji wangu. Ulichongwa mpira, kisha Sanchez alipiga kichwa linanikumbusha bao la Empoli dhidi ya Napoli. Manake aliruka ngani tanganga, akapiga kile kichwa, kisha ule mpira ukalipata lile bega la Davis msikilizaji na kujaa wavuni. Chelsea wana magoli mawili na yote amefungwa na Spurs. Bao la kwanza Sanchez akijifunga, la pili Davis anajifunga msikilizaji wangu. Chelsea wanapata Krismasi na mwaka mpya kwa mkupuo. Zawadi iliyoje msikilizaji. Namwangalia sasa hivi kocha yule wa Spurs Antonio Conte. Ananikumbusha ndugu yangu Amope. Amope ameshikwa na majambazi. Majambazi wanamwambia Amope, tunakupa simu yako Amope, pigia mtu yeyote ambaye unamjua maishani mwako. Ukimpigia simu hata ipokea, asipoipokea unaponyoka, lakini akiipokea wewe hata ipokea. Kupiga tu hivi msikilizaji, mama boy anamwambia unarudi saa ngapi jinga wewe.